Baba. Ndio ugungo bana utasamu basi mpaka uchoke. Kaboni loyo. Ah. Bali sana mwanangu. Chuma cha style. Na kwa vile. Yombo mwana ukome hizo. Ukoba hiyo. Ah, finish. Twende mama nyumbani. Ah. Simama fala, simama alfa. Wewe. Andika namba gani? Huyo. Inaandikwa namba. Namba gani? Yule kazi anayo. Wanapiga simu. Professional kids bo safari tabola moja hiyo. Confidential. Mainja. Songe. Bana ugungu kuna vyombo. Rona chombe amsoma kwa Kilimani, msoma ile Kilimani ile. Kidiawanu ile. Moto kwa chambali ile. Mwanza nilifika saa 4. Ah. Osaka. Magali yenu wa mzee. Ashi mlungu wa ubwabwa huyo. Mwana kulungu wa ubwabwa huyo. Tuende kidinilo. Ah. Kubali sana wanangu. Nakubali sana wanangu wa Saidi. Nenda bana uko mnyengine mfukuzo bana. Gali gani kuja ubungu. Mbavu. Tuende. Nitaka magali kama haya. Ata kama lijajia. Tuende. Moto wa kote ambali, festa. Baba lazima ni kizumu vizuri, chombo cha nyumbani. Lazima ni kuzumu vizuri, festa. Twende baba, twende. Twende Osaka, twende. Ah, kube kukula wapiti. Ah, ah. Ah, cool, it's over there, cool, the money. You go back in there, cool, here. Ah, at a minute, you go to your school. You go to your school. I'm going to go to your school. I'm Leo foleni hamna ta record mpaka tufe hapo. Hii ndio ugungu bana. Kalia tunatoka na zolala huko. Bas kibao bado hatuna tapaga kuondoka. NBS.
upendo Iringa moja upendo upendo upendo. Bana chombe ya masasi hapa. Da Lindi Mtwara. Masasi yo masasi yo masasi mening nice. Adventure Kigoma moja King of Kigoma. Bona basi juu kuna neki. Bona chombo hii. Chombo ya nyoka. Juu ina reli. Adventure juu ina chombo cha reli. Moto akotea mbali adventure hiyo Kigoma moja. Tuti ndefu mtoto aendi. Uti lazungu ataungua aendi. Unaona unaona basi hiyo. Ah, Spider-Man. Twende Ifakara ngao, twende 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 rubalo. Ifakara makuja simwende mbezi huko. Ifakara mnatafuta nini huko? Mana ugumba mana ukame. Mwanangu festa yule kule dadeki. Yule. Hei baba kili imani kule. Kwa Magufuli darajani, kwa Magufuli yako. Basi shimeji yako mbona ipiti magari mengine ya vijijini bana. Vyombo vyote vyombo vinatambua kwa kondoo.